Ndereti ya gũcenjia watho kugerera medekithia ma BBI niyo ihuthiritwo ni angetheri ya mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kuonia Akenya uria bururi watereirwo mahinda ugitindika medekithia maria kuringana nao ni makuguna atongoria amwe. No rĩu Odinga ni athereti akiuga wendi wao ndwarĩ gũcenjia watho no kĩarĩ gĩko gĩa kũrehe thayũ bũrũri-inĩ na mũtaratara ũrĩa warũmĩrĩire wa kamĩtĩ ya mwanya ya kuoya mawoni nĩguo wakinyanĩirie katiba ĩcenjio. Ndana hizi mazungumuzo ndĩkaonekana ati ili tubadilishe hii na hii mpaka tuguze katiba hapa na pali. Kwa hivyo sisi hatukuwa waende wazimu ati watu ambao walikuwa wana taka tu binafsi na kadhalika. Hapana. Lakini BBI ilikuwa nataka vile vile kuleta usawa kwa sababu kwa upande ya ugavi ya rasilimali. Raila oriori mutugo wa gutariria rugano rwa thafari ya bururi uyu augete nikie hakuona bururi wa Kenya ukihitukwo ni mabururi mangi maria mari gikuru-ini kimwe na Kenya na nikio ehothete gutikirira kiroto kia maithe ma bururi uyu ni makinyanira. We can achieve the Kenyan dream. But if we want to achieve it, there must be certain fundamentals which we must get right. Number one is unity. Let money trickle down. Let money leak down to the people on the ground so that those people, when they have money, they will increase the purchasing power. When they have money, the demand of goods will increase. Mwaho wa ODM uthiete na mbere na kuhurira mutongoria waguo defe niguo akayukia uhotani wa gituro gia president mwaka ukite ukihoka thafari ya mabiriria na president Uhuru Kenyatta ni kamhura jeki mwaka ukite. Kama mheshimiwa rais amekubali kuunga wewe mkono 2022, your excellency lazima kushike mkono. Wewe umeshika mkono ukapeleka ye Nyanza, ukapeleka ye Western, tunataka shike mkono mpaka Mount Kenya. Mkijishuka Mount Kenya mnaingia ikulu. Wawachane na baba. Wauze ngombe yao, sisi tuuze ngombe yetu. Tukutane kwa soko mwaka ujao. Sisi tumesema babu Nairobi, nataka tukutane mara moja sasa. Watu wajue baba ako na watu. Watu wasitukane baba ni kama rika yao. Heshima kwa baba ni kitu ya maana. So mimi nasema tusimame pamoja na to make sure kwamba hii jani the 5th ameianza itatimika August 2022. Odinga akoreto akihujia uteti wa kunyitithania ya Kenya kugerera mufago uria erika kuruguria wa Azimio la Umoja uria kuringana nake ugutigirira Kenya matinagumirwo ni ngwi cia uteti na kuhakana ndoro ona mari na mirugamo ngurani ya uteti. The call to unity of our people is important. Sima sangine unasema sisi mimi sina ubaguzi. Lakini sahili Sifuna akiapply kwa kazi jina yake tu ukiona namna hii unasema huyu hatuhitaji hapa. Tunataka kuwaambia wale ambao wanasema siasa si mapenzi, ni lazima tuweke upendo wa Wakenya pamoja na tuweke upendo mbele kuliko kuweka maslahi yetu sisi wenyewe mbele, kwa sababu bila upendo nchi hii itaangamia. Girifotra Inoro TV. Jitako kwa thani, waje hia.